Leo tumeweza kupata mahali mkora anaitwa Daudi anapikia pombe zake. Na ukiangalia mahali hapa ni manyumba za mawe. Abako amebadilisha na kuifanya kuwa ndio mahali ya kutengenezea pombe haramu aina ya busa na chang'aa. Leo tumeweza kufungua, lakini tutaendeleza hii operation kwa kubomoa hizi manyumba ambazo zinatumika katika kutengeneza pombe haramu. Zote hizo manyumba lazima ziondolewe, na tunatoa mwito kwa wenye manyumba. Kama mtu amekodisha, mtu ambaye anajua anatengenezea pombe haramu kwa hizo nyumba, ajue hiyo nyumba itakuja kubomolewa, kwa sababu hiyo ndio kazi tunafanya kwa saa hii. Na wale wote ambao wanapika tutawawinda kila mahali. Kama huyu sasa amejificha, lakini tutamshika na tumpeleke mahakamani.